kuwapiga msasa makurutu imeng'oa nanga hii leo kote nchini. Baadhi ya kaunti zimeandikisha idadi ndogo ya wanaotaka kazi hiyo. Itakuwa ni bahati kubwa kwa watu 5,000 watakaofanikiwa kupata fursa ya kujiunga na idara ya polisi, huku bwana mmoja kutoka Bungoma kwa jina la Alan Khaemba akikosa bahati ya kuteuliwa kwa mwaka wa 5 mfululizo. Khaemba aliye na vidole 6 miguuni pamoja na mkononi amesema kwamba hali yake hii haifai kuwa kikwazo kwa yeye kujiunga na jeshi la polisi. Frida Mwaka anatukunjulia jamvi la NTV jioni Alhamisi hii kwa uketo wa taarifa hiyo. Alan Khaemba kutoka Bungoma kwa mara ya 5 alifika kutaka kuwa afisa wa polisi sawa na mamia vijana wengine. Ni mara yake ya 5. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 25 alizaliwa na vidole 6 mikononi na miguuni, jambo analosema limemzuia kujiunga na tasnia aliyoemezea mate kwa muda. Khaemba amelilia serikali kumpa sikio kwani anajihisi kunyimwa haki yake. Sijui shida ni nini, sijawahi elewa kwa sababu kidole haiwezi pikana na Al-Shabaab. So nataka serikali inisaidia hapo kwamba niko na ile hali ya kufanya hii kazi, lakini kwa sababu ya maumbile inafanya na nyuma hiyo nafasi. Taswira sawia na hiyo tukaishuhudia katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo iliwavutia vijana kutoka kaunti ndogo 6 za kaunti hiyo. Dominic Katon anaonekana amejawa na mawazo. Anadai kwamba kwa miaka 4 amejaribu kujitosa katika uwanja huu, ila kimo chake kirefu kimekuwa kizingiti. Zaidi ya miaka 4 nimeweza kutafuta kazi. Mara ya kwanza ilikuwa ni kimo, mara ya pili nikatafuta kwa wakasema mimi niko na shida kwa mwili but sikuelewa ni shida gani. Mara ya tatu juzi nikatafuta kanaambia meno. Leo nimeambiwa ni kimo tena. Kwingineko, idadi ya waliojitosa ilionekana kuwa ya chini licha ya pengo kubwa liliopo kwa vijana wengi wanaolilia ajira. Kaunti ya Kirinyaga iliwasajili vijana 96 pekee, huku kamanda Edward Kangara akidokeza kwamba licha nafasi 10 zilizotengewa kaunti ya Kiambu, haswa eneo la Limuru, si wengi walioonyesha hamu. Na kaunti ya Nyeri, je, wimbo ukasalia kuwa uo huo? Wako wapi vijana ngangari? Makurutu 39 tu ndio waliojitoa mhanga katika uwanja wa Ruringu. Mkuu wa mchakato huo wa kuwapiga msasa vijana eneo hilo, Ahmed Mohamed, akasema kwamba kati ya vijana 39 waliojitokeza ni 8 tu watakaochaguliwa, na 8 hao watakuwa ni wanaume. Kwingineko, mwanaume mwenye umri wa miaka 26 anasemekana kuaga dunia wakati alipokuwa kwenye mazoezi ya usajili ya makurutu katika kaunti ya Busia. Marehemu Johnson Ochieng anadaiwa kuzirai baada ya kukimbia mzunguko wa 4 uwanjani. Juhudi za maafisa wa polisi kumuokoa hazikufua dafu. Kiafya, kusema kweli bila kudanganisha mtu, sijawahi sikia kama kuna kiafya au matatizo yoyote. Huyu kijana nilikuwa naye alikuwa na morali sana. Sasa umeshtusha sana, na polisi wamejaribu kufanya vile wanaweza. Tulipoambia tupeleke hospitali wakasema hapana, hii ni kitu ya kawaida inafanyika. Wacha tujaribu kupepeta kidogo, atarudisha tofahamu. Mwisho wa zoezi la siku moja ni vijana 35,000 watakaojiunga na idara ya polisi, ila wapo ambao kwao kumbukumbu ya tarehe 24 mwezi Machi ni ya kutonesha kidonda tu. Freedom Mwaka, NTV, Nairobi.